Vijana hoi! Vijana hoi! Wamama hai! Wamama hai! Tumekuja Githurai! Tumerudi Githurai! Tujumbe ni moja! Kumepambauka! Kumekucha! Jogesha wika mara tatu! Amukeni twende kazi! Sasa, kazi ni ya bibi. Naleta salamu kutoka kwa ndugu yangu, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Mnapokea? Wangapi wanapokea nione kwa mkono? Juzi, viongozi wa hapa Githurai walikuja kunitembelea kwa ofisi. Na wakaja na ujumbe na vile vile wakaja na memorandum ya kumbukumbu ya hapa Githurai, shida ambayo iko hapa Githurai. Moja ni juu ya soko ambayo inajengwa. Wakasema hiyo soko ni nzuri lakini ni kidogo, hawezi kuchukua wafanyabiashara wote wa Githurai, inaweza kuchukua utalufu moja na 500 peke yake. Hali ya wao hapa iko karibu wafanyabiashara 6,000. Sio? Pili, wakaniambia mimi ati ile reli ambayo ilifufuliwa, ambayo ni mradi tulianza na Uhuru ya kufufua reli itoke Nairobi mpaka kule Nanyuki, imekata soko mara mbili. Moja kushoto na moja kulia. Sasa watu hawezi kuvuka kutoka pande hii pande ile nyingine. Wakaniambia mimi sasa dawa ni nini? Dawa ni nini? Daraja. Daraja. Na daraja si ndio ni BBI? Si BBI? Building Bridges Initiative. Sasa nikamwambia nitakuja Githurai mimi mwenyewe ili nione kama hiyo daraja itajengwa. Kabla Uhuru hajakuja kufungulia soko, daraja ilikuwa imejengwa. Sawa sawa. Sasa mimi nikaita mkurugenzi wa reli. Nikamwambia njoo hapa. Akaja. Na vile vile nikaita yule PS katika wizara ya ujenzi ya manyumba, ambao wanahusika na ujenzi ya soko hapa. Nikamuita Bwana Hinga, nikakuja kumwambia yeye kwanza hii soko mpaka ipanuliwe iwe kubwa sawa sawa. Pili, wale wafanyikazi wa kule wanataka iwe na haki wakati wa kugawanya hiyo soko, kuweka ile nini mpaka iwe kamati ambayo wao wenyewe wako ndani yake igawe vile inatakikana. Sawa sawa. Ile watu wasitoke nje wakuja kuingia hapo ndani. Alafu mtu wa reli akatuma, nikamwambia tuma watu yako. Si walikuja? Si walikuja? Wameshapima. Sasa leo hii nimepongana na wao, kazi itaanza wiki ijayo. Ya kujenga hiyo daraja itajengwa na itajengeka. Ikikwisha